Mheshimiwa mjumbe, umetaja hapa mambo ya vijana kwenda ngambo. Jana nilipokuwa na pilka pilka hapa mtaani kuweka na kumulika kurunzi katika miradi ya maendeleo katika county, nilipigiwa simu rununu na kijana moja anaitwa Sospita Ngahu, anatoka Chweli. Tunaelewana watu wa Kapchai? Sospita Ngahu anatoka Chwele, mama yake yako Kandui. Na alinipigia simu akasema ako kule nchi inaitwa Malaysia. Na Malaysia ni nchi ambayo 50% ni wanyama wa pori na misitu. Alidanganywa na mtu fulani kule Nairobi, wakatoka vijana tano kwenda ngambo kutafuta kazi. Walio na Sospita, mmoja anaitwa Dickson Amin kutoka Kisumu, Godfrey Maina kutoka Kiambu, David Nyamanga kutoka Kisumu, and Charles Gitonga kutoka Nairobi. Wao wako Malaysia, wanaishi kama wanyama wa porini. Wanaishi katika mahandaki ya mizigo kule Malaysia. Wameambia balozi tuko na shida. Balozi hajasikia chochote. Wametuma barua pepe. Serikali inalala usingizi wa pono. Mimi nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza na Mheshimiwa Alfred Mutua na waziri wa leba kwamba tumepasua mbarika, na mimi mtu wangu wa Bungoma kama ako kwa orodha ya hao watu. I will come for you Mheshimiwa Alfred Mutua. I will hold you personally responsible. Watu wa Kapchai tunaelewana? Na nikitoka hapa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, tunaelekea kwa Papa wa Roma, tumwambie sema neno moja tu Papa wa Roma na Alfred Mutua aone mazingaumbo.